kijiji mdomo kuja kumzika mama. Kuna budi, itabidi tumzike wenyewe. Bila mimi siwezi kumzika mama. Kwa nini? Mimi ni mchafu. Nisijisafisha. Maji maji yamna. Kijiji kizima hakina maji. Bila maji ya kujisafishia mimi ama nimwachie mama. Ile sachie hayo. Pesa mna shida ndugu wangu. Nisaidie tu kazi ndugu wangu. Mimi nisame kwa kuachia kazi yake. Mimi sijali ndugu wangu. Mila za kishetani, imani potofu, tonziloaja na yoni wao. Hawamjui manani, hawana hofu, aho kwenye maisha yao. Roho ya ubinadamu imepotea, hata utu kwa umepotea. Kwa mke anarifiwa, tena kwa lazima unambiwa. Akikata anachukiwa. Ni haramu kusaidiwa, hata kiumwa akizidiwa, na umauti akifikiwa. Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Mila za kishetani, imani potofu, tonziloaja na yoni wao. Hawamjui manani, hawana hofu, aho kwenye maisha yao. Roho ya ubinadamu imepotea, hata utu kwa umepotea. Kwa mke anarifiwa, tena kwa lazima unambiwa. Akikata anachukiwa. Ni haramu kusaidiwa, hata kiumwa akizidiwa, na umauti akifikiwa. Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Asiyejua thamani ya binadamu mwenzie, hata imani hana, hana, hana. Asiyejua maumivu ya binadamu mwenzie, hata huruma hana, hana, hana. Iwe mrithi wewe, mke wa mwenzako. Iwe mrithi wewe, baada ya kufa ndugu yako. Iwe mrithi wewe, mke
kiwa kaka wako. Yenye mrithi wewe, baada ya kufa ndugu yako. Kwa lazima unambiwa, akikata anachukiwa. Ni haramu kusaidiwa, hata kiumwa akizidiwa, na umauti akifikiwa. Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Mbele lazi sana. Ilinibidi niswalishe, ndo nije huko. Kwa nisameheni sana ndugu zangu. Ndo leo umeamua kuja? Alafu, nakuona kupo baridi sana hapa, pamepoa. Hapa unikani kampa na msiba. Mtaka pawaje, uli uamini. Lamana, hata nyuso zetu uoni kuwa zina majonzi. Roho ya ubinadamu imepotea. Hata utu kwa umepotea. Kwa mke anarifiwa, tena kwa lazima unambiwa, akikata anachukiwa. Yuko wapi? Na umauti akifikiwa. Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Asiyejua thamani ya binadamu mwenzie, hata imani hana, hana, hana. Asiyejua maumivu ya binadamu mwenzie.
Jamani, nisho kataza hapa hamna kuja mtu. Hii sio sehemu ya makaburi. Samani. Nilimkumbuka sana. Mbona nitamani nijiongee naye? Ulimkumbuka nani? Toka lini mtu aliyekufa kaongea naye? Nyinyi mbona mnaanza kuleta mambo ya ajabu hivyo? Ulimkumbuka? Ulishinda kuongea naye wakati mzima unakuja kuongea wakati uko kaburini? Sasa mambo ya ajabu. Mimi mpaka jamii nataka kunitega kwa sababu ya nyinyi. Nimefanya kosa kuwasaidia. Naomba msinitafutie matatizo. Jamii inanitenga kwa sababu ya nyinyi. Tena umwambie na wewe kaka yako aje nyumbani kwangu na mazungumzo naye. Tena afanye haraka. Na kuomba uondoke hapa. Asiyejua maumivu ya binadamu mwenzie, hata huruma hana, hana, hana. Iweje mrithi wewe, shemeji, mke wa kakako, shemeji. Iweje mrithi wewe, baada ya kufa. Tutamzika wapi? Tutamzika wapi?